Taaluma nyingine zinazokwenda kupotea kulingana na wataalamu wa mambo ama wabashiri wa mambo wanasema ni taaluma ya accountant and auditors, yaani uhasibu na mkaguzi wa mahesabu. Hizi pia ni taaluma zinazokwenda kupotea kuanzia mwaka 2030 na kuendelea. Kwa hiyo kwa wanafunzi wanaosoma uhasibu na ukaguzi wa mahesabu wajipange kisaikolojia, sababu wabashiri wa mambo wanasema kulingana na mapinduzi makubwa ya teknolojia kuanzia mwaka 2030 na kuendelea, benki hakutakuwa kuna haja ya muhasibu, bali kutakuwa kuna maroboti ambao ndio watakuwa wanawapokea na kuwahudumia wateja pale benki. Hata wakaguzi wa hesabu hawatahitajika kwa sababu kutakuwa kuna mifumo mikubwa ya kidijitali ambayo itakuwa automatic inajiendesha bila kufanyiwa hacking, yani bila kuingizwa data zozote za mwanadamu ama ubadhirifu wa aina yoyote ile. Mifumo hii itakuwa ni automatic inajiongoza kwa ajili ya kufanya takwimu tu za ukaguzi wa mahesabu ya serikali na taasisi nyingine. Kwa hiyo moja ya taaluma zinazokwenda kupotea kabisa ama kufa kuanzia mwaka 2030 na kuendelea kulingana na wabashiri wa mambo ni taaluma ya uhasibu na ukaguzi wa mahesabu. Taaluma nyingine inayokwenda kupotea kulingana na wataalamu hawa wa mambo wanasema ni taaluma ya cashiers. Hii inafanana na taaluma ya uhasibu, yaani cashier ni mhasibu mdogo. Hawa ni watu ambao wameajiriwa katika taasisi za mashule na vyuo kwa lengo la kupokea fedha. Taaluma hii pia inakwenda kupotea kwa sababu kama nilivyokwisha kwambia, maroboti ndio watakuwa wanafanya kazi hizo, na hata kama sio maroboti wanaoonekana, itakuwa ni mifumo mikubwa iliyo katika mifumo ya robot ya kidijitali ya kwenye kompyuta ambayo itafanya kazi hizo kwa kujiendesha yenyewe pasipo haja ya mwanadamu. Kwa hiyo taaluma ya cashier, uhasibu pamoja na wakaguzi wa mahesabu ni taaluma ambazo zinakwenda kupotea kabisa miaka michache inayokuja hapo mbele, hasa katika mataifa yaliyoendelea. Na katika mataifa yanayoendelea taaluma hizi pia zinakwenda kupotea, haiwezi kuzidi miaka 20 ijayo. Taaluma nyingine inayokwenda kupotea hasa katika upande wa benki ni taaluma ya bank teller. Hawa ni wale watu ambao wanakuwa mara nyingi wakiwapokea wateja kule ndani ya benki. Wakati mwingine wanawasaidia wateja au wakati mwingine wanapokea na kutoa hela za wateja ama kutatua matatizo mbalimbali ya wateja. Bank teller ni kazi ambayo itaanza kufanywa na maroboti miaka 10 mpaka 20 ijayo. Kwa hiyo wabashiri wa mambo wanasema ni moja ya taaluma inayokwenda kufa. Taaluma nyingine ambayo inakwenda kupotea kabisa kulingana na wataalamu wa mambo ni taaluma ya walimu. Ingawa hii wataalamu wa mambo wanasema hawana uhakika sana, kwa sababu walimu wa chuo kama profesa na wanafalsafa taaluma ambazo zitakuwepo mpaka mwisho wa dunia, lakini walimu wa shule ya msingi, sekondari, hizi ni taaluma ambazo zinatiliwa mashaka na wataalamu wa mambo kulingana na mapinduzi makubwa ya kidijitali, ambapo sasa watu watakuwa wanajifunza kupitia mashine, lakini vile vile watu watakuwa wanapata maarifa kupitia internet. Kwa hiyo taaluma za ualimu ziko mashakani kupotea miaka zaidi ya 20 ijayo. Lakini taaluma nyingine ambayo wataalamu wa mambo wana uhakika ya kwamba inakwenda kupotea ama zinakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa duniani ni taaluma za wafanyakazi wa viwandani, kwa sababu ya mapinduzi makubwa ya kidijitali, mapinduzi makubwa ya teknolojia ama mapinduzi makubwa ya artificial intelligence, akili bandia katika karne ya 21. Akili bandia ndio zinakwenda kuchukua akili halisi za mwanadamu, yaani robot ndio watakuwa wanafanya kazi katika viwanda vingi ulimwenguni kwa asilimia zaidi ya 90 ukilinganisha na karne zilizopita. Kwa hiyo akili bandia ama robot ama artificial intelligence ndio watakuwa waajiriwa wakubwa wa viwandani badala ya wanadamu, kwa lengo la kupunguza gharama za waajiri, lakini vile vile kwa lengo la kuongeza ufanisi wa kazi na kupunguza wizi. Waajiri ama wamiliki wa viwanda wataona ni afadhali kuajiri robot ambaye hautamlipa mshahara mwisho wa mwezi, hata kama robot hiyo anauzwa kwa bei kubwa na gharama kubwa, lakini gharama ile utaicompensate, yani maana yake hautakuwa unamlipa mshahara, lakini vile vile atakufanyia kazi kwa ufanisi na kwa uwezo mkubwa kuliko mwanadamu. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wanabashiri kazi za viwandani miaka 20 ama miaka 10 ijayo zitapotea kabisa kwa asilimia zaidi ya 80. Taaluma nyingine ambayo wataalamu wa mambo wanabashiri inakwenda kupotea ni taaluma ya utangazaji, yaani watangazaji wa televisheni, radio. Ni taaluma ambazo wataalamu wa mambo wanasema zinakwenda kupotea kwa sababu ya mapinduzi makubwa ya kidijitali, lakini vile vile mapinduzi makubwa ya mifumo ya maroboti. Roboti ndio watakuwa wanasoma habari katika television
na katika radio. Watakuwa wameunganishwa na mifumo mikubwa kabisa ya kiteknolojia. Yaani utakuwa ukimwona kwenye screen utazania ya kwamba ni mwanadamu, kumbe ni robot. Kwa hiyo marobot watatengenezwa wakifanana kabisa na wanadamu, na watawekewa mifumo mikubwa ya kidijitali kiasi kwamba watakuwa wana uwezo wa kusoma taarifa ya habari ya kutwa nzima ama ndani ya masaa 24. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wanasema moja ya taaluma inayokwenda kupotea ama kufa ni taaluma ya uandishi wa habari miaka 20 ijayo. Lakini vile vile kwa sababu ya mapinduzi makubwa ya kidijitali, hivi sasa kila mtu ana uwezo wa kuwa mwandishi wa habari. Ingawa kila taifa lina miiko yake na kila taaluma ina miiko yake. Taaluma ya uandishi wa habari ndio ina miiko yake, lakini hivi sasa kila mtu ana uwezo wa kuwa mwandishi wa habari kama tu ana kipaji. Unaweza ukawa na YouTube channel yako na ukawa unafanya habari. Kwa hiyo ni moja ya ishara ya kwamba taaluma ya uandishi wa habari inakwenda kupotea kabisa duniani. Taaluma nyingine ambayo inakwenda kupotea duniani kulingana na wataalamu wa mambo, wanasema ya kwamba ni taaluma ya postal workers, yani wafanyakazi wa posta. Kwa sababu ya mapinduzi makubwa ya teknolojia, hivi sasa watu hawaandikiani tena barua wala hawana haja ya kupokea barua. Ingawa haimaanishi kwamba barua hazitumiki, barua zinatumika, lakini kwa uchache sana. Hivi sasa watu wanatumia mail pamoja na electronic mail kama vile Gmail, Google Mail pamoja na nyinginezo, Yahoo, MySpace na nyinginezo. Ukiangalia hivi sasa katika zama hizi za dijitali, vijana tuliozaliwa karne hii ama vijana waliozaliwa miaka ya 90 kuja huko juu ni wachache sana wametumia barua. Wengi wanatumia Google Mail, Yahoo, MySpace na mail nyinginezo. Waliotumia barua ni kizazi cha miaka 1960 kushuka chini. Tuliozaliwa miaka ya kuja huko juu wengi tunatumia electronic mail. Kwa hiyo wataalamu wa mambo kwa kulitazama hilo wanabashiri kabisa kuanzia 2030 na kuendelea wafanyakazi wa posta hawatakuwa na chao. Taaluma nyingine ambayo inakwenda kupotea kulingana na mapinduzi ya teknolojia ni taaluma ya wakulima ama mkulima. Kulima ni taaluma ambayo inakwenda kupotea kwa sababu ya mapinduzi makubwa ya teknolojia. Yaani maana yake ni kwamba wazee wetu walikuwa wakilima kwa jembe la mkono, na hivi sasa kuna baadhi ya watu wanalima kwa kutumia pilau pamoja na matrekta. Sasa zitakuwepo teknolojia za hali ya juu ambazo zitakuwa katika mifumo ya matrekta ambazo zitakuwa zina uwezo wa kulima na kupalilia. Lakini pia zitakuwepo teknolojia za hali ya juu zinazojulikana kama drone. Teknolojia hizo zitakuwa zina uwezo wa kumwagilia mpaka mazao hayo yaote na kukua, na bado zitakuwepo teknolojia nyingine za kuvuna. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wanasema kazi ya ukulima pia ni kazi ambayo inakwenda kutoweka kwa sababu ya mapinduzi makubwa ya teknolojia. Kwa sababu mkulima hata hitaji nguvu zake wala akili zake kulima, bali mifumo ya teknolojia ndio itakuwa inalima. Unajua nini kuhusiana na kazi zinazokwenda kutoweka miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo? Professionals zinazokwenda kutoweka miaka 20 ijayo. Naweza kuweka maoni yako hapo chini. Ni maoni gani ungependa kuyasikia ama vitu gani ambavyo ungependa kuvisikia kutoka kwetu? Unaweza kuweka comment yako hapo chini. Ni kipi ambacho sijakizungumza hapa ambacho unaweza kutoa maoni yako? Unaweza kuweka comment yako hapo chini pia. Hii ni Mkonge Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na kushare katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini vile vile msikilizaji anatakiwa jipange kisaikolojia kulingana na taaluma zinazokwenda kupotea miaka 20 ijayo. See you next time.